Ya karibu one more news, kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Mambo vipi, karibu tena na tena one more news katika channel yako pendwa kabisa. Muda huu hapa tunavongea, basi endelea kubonyeza subscribe ambayo unaiona hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza kengele ambayo ipo kulia kwako, ambayo kengele hiyo itaweza kukuwezesha mara tu ambapo tutaweza kuachia kazi zetu utaweza kuzipata kwa muda muafaka. Lakini kubwa zaidi ni matokeo ambayo yameweza kupatikana katika michezo ya hivi karibuni, na sisi ambacho tunachohitaji kwako ni kuendelea kukujuza, lakini pia kukupa taarifa zenye ukweli ndani yake ambazo zinahusu michezo. Bwana, endelea kutufuatilia one more news, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini usisahau kubonyeza kengele ambayo unaiona ili kuweza kupata taarifa zote ambazo zinahusu matukio.